Habari yako vijana? Njema tu afande, habari yako? Nzuri tu. Naona uko kwenye bora yako wa kazi kama kawaida. Jukumu langu. Saidiaje? Asante. Na niliona tangazo la kazi, nikaambiwa kama kampuni inahitaji vijana kuja kufanya kazi. Kondo imekuja Malongo ng'ombe ya kazi hapa. Inahitaji kuomba kazi. Utaweza kazi kweli wewe? Ndio afande, mimi naweza, naweza afande. Inaonekana wewe ni mtoto wa mama sana. Wenzako wamekuja asubuhi hapa na ameshapata kazi. Sasa wewe unakuja saa hizi kweli unaweza kazi umekosa. Rudi nyumbani tu kapumzike. Sikiliza afande, mimi natokea mbali sana. Kwa tu ni mbali sana. Mpaka kufika hapa natumia muda mrefu. Sasa nimekuja na miguu. Kama kuna uwezekano naomba unisaidie afande. Ni kweli lakini mimi siwezi kukusaidia. Nafasi zimeshaisha. Labda ukajaribu sehemu nyingine, unaweza kurudi tu nyumbani.
kulipa. Hivi nikuulize kitu, ulivyo kopo litegemea nini? Nakulipa. Sasa nakwambia, mimi sio mkubwa wako. Sitafuti pesa kwa ajili ya kutumia na wapumbavu kama wewe. Umeelewa? Sasa nakupa siku hizi. Karibu bora. Asante Chibu. Karibu Kai. Hapana shemeji, wala Sky. Nina shida na Tamara, sijui nimemkuta. Tamara ametoka, anaelekea kisima cha maji. Msubiri anarudi sasa hivi. Hapana. Ngoja nifuate huko huko. Wema rafiki. Wema usijali. Ehe, ndio umetufanya nini shoga? Usiwela rejesho. Unitembeza kote na kutafuta mpaka kiatu kimenikatikia. Sio dhamira yangu shoga. Mambo yalikuwa magumu Jumapili iliyopita. Usituambie sisi habari hizo. Hakuna mwenye mambo marahisi. Leo hapa uondoke mpaka kwa mwenyekiti. Nisikie huko shoga. Hela yako sio kwamba sina. Ninayo, ipo nyumbani. Nikifika tu nyumbani nakutia. Tamara. Tamara. Kumbuka hiyo hela ya rejesho, unatakiwa irejeshe ili ifanye mzunguko wanawake wenzako tukopeshane kwenye vikoba. Naenda nyumbani, hiyo pesa niipate leo. Usijali shoga, sasa hivi na
Chibu, usiniambie kama bado unawaza kuhusu kazi. Kwa nini lakini? Unapaswa kumuomba Mungu. Usioteshe mawazo ambayo hayajulikani msimu wa mavuno. Amenidhalilisha sana. Amenikaba. Amenibeba kama mtoto mdogo. Kiukweli sijapenda kabisa alichonifanyia. Unazungumzia kuhusu leo? Ndio Tamara. Ameamua nini sasa? Amenipa siku tatu tu niende nimrudishie pesa yake. Wacha tuone. Mimi naelekea kwa Debora. Amenifuata kisimani. Wiki iliyopita sikupeleka pesa ya kikoba. Alikuja hapa. Lakini sikujua kama alifuata hilo. Nilimwelekeza kama uko mtoni. Hujakosea. Sitochelewa kurudi. Sawa. Sio hivyo lakini Chibu. Unanipa unyonge. Unajua biashara zetu tena. Leo ukipata, kesho ndo hivyo tena. Siku nyingine usifanye tena hivyo. Maana ipo siku nitakuletea kikundi ujibu maswali. Usinifanyie hivyo shoga. Nitajitahidi wiki hii. Sawa kabisa. Na lengo la kuja kwako, Mwenyezi ameshika 20 tu. Nitakurudishia mwisho wa mwezi. Maana leo anazalilisha sana. Ameshindwa kuwa mvumilivu kabisa. Nimekuelewa Chibu. Mimi siko vizuri kifedha. Na wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Laiti kama ningekuwa nayo, ningekupatia tu. Kwambia kitu. Mungu aje nimejaribu mke wangu. Safi. Tukumsaidia sana. Sawa. Eh? Nimesema unaweza kurudisha kwa mimi. Turudisha mwisho wa mwezi. Sawa. Nisubiri.
Lengo langu lilikuwa ni kusaidie. Sawa sawa. Nimemfuata mke wangu anasema jana tu alikuwa na rejesho. Hivi hana hiki kitu. Sina jinsi chiku. Sina njia nyingine ya kuweza kusaidia. Ila Mungu atakusaidia tu chiku. Utafanikiwa. Sawa. Haya chibu. Sawa. Chibu, unasubiri nini tena? Utachelewa kama jana ujue. Unastahili kuwahi. Bosi akifika tu akukute. Nasubiri dua na ruhusa yako Tamara. Na nikitoka hapa nitakimbia mbio kama farasi. Kama sitakuwa wa kwanza basi nitakuwa wa pili. Wahi Chibu. Mungu akutangulie. Na ukifika, kuwa makini unapoulizwa maswali. Ukikosea tu kujibu, umekosa kazi baba. Ubaki salama Tamara. Haya, inaenda. Mchelewa sana kakangu. Tangazo limetoka ni wiki tatu nyuma. Wamekuja vijana wengi sana. Na mmoja amepatiwa kazi. Ehe, bosi wao anakuja. Sikia nikwambie, jaribu kuongea naye, uone akakusaidia. Habari za saa hizi? Nzuri. Asante. Taarifa yote kutoka sehemu? Hakuna taarifa yoyote ila tu kuna mgeni wako. Samani. Niliona tangazo la kazi kama atakuja jana kwa ajili ya kazi. Na mimi ndio nimefika hapa. Naomba wachie kazi.
Okay, nifuate. Ah, sasa sikiliza kijana. Nataka nikusaidie ingawa umechelewa. Kuna lindo halina mtu. Kuna askari mmoja aliacha kazi wiki moja nyuma. Ila nitakupeleka ukajishikize. Utapata mafunzo taratibu kutoka kwa wenzio. Sawa bosi. Ila ni tatizo. Niko hoteli kwanza kaja hata sasa hivi hapa. Hebu nifuate nikakupatie sare. Hello. Tamara mke wangu. Ndio nipo kazini. Nashukuru nimeanza kazi leo rasmi. Asante Mungu. Hongera chivu. We, acha ukiniona hapa kama mwanajeshi niko vitani. Niko na buti kubwa. Buti kubwa. Nimekamatia na kirumki moja matata hapa. Yaani hata kuku akatizi kabisa mbele yangu hapo. Acha kabisa. Sawa mke wangu. Sawa. Ah, ubaki salama eh? Haya. Asante.
Tamara, naumia. Pole sana Chibu. Nashtua. Nashukuru umerudi nyumbani. Wewe ni bora zaidi kwao. Ile mtu sije kumuona. Sio kawaida kabisa, anatisha. Sio like me. Ulipoambia usinywe mtu. Sikuwa hata na nguvu ya kuelezea ofisi. Maana kufika hapa ni Mungu tu Tamara. Pole sana Chibu wangu. Mungu yuko pamoja na wewe. Basi acha nikakuandalie maji ili uweze kuoga. Sawa. Ah! Ah!
mama. Ngoja nikuletee maji. Tutapata wapi? Anza na kikiletu. Shuri.
Chivu. Chivu. Umelala? Jamani. Kaibiwa? Ah, wapi. Sio rahisi Tamara, kama sufura. Haya, vipi biashara lakini inaendaje? Biashara nashukuru. Sio ndio ulipotoka. Mimi nashukuru Mungu leo. Biashara imeenda vizuri kabisa. Mapema tu leo nimerudi. Karibu ofisi yetu mzee wangu. Asante, nimechoka leo. Pole sana. Asante.